Hali ngumu ya maisha na hata msukumo wa maisha umefanya kampeni ya upangaji uzazi kukumbatiwa na wengi, ila kuna baadhi hawataki kamwe kuisikia, kisa ni kinyume na mila na desturi za jamii zao. Mambo ya kupanga uzazi ni mtu mwenyewe akisikie, lakini kwenda kumwati maisha ati wewe panga uzazi hakuna. Nyumbani kwake Jane Mukolwe, kijiji cha Mulwanda eneo bunge la Huisero, tunampata akiwa na wanawe 12 katika shughuli za kinyumbani. Mukolwe anatueleza kuwa watoto wengi ni vyema, kwani kazi za nyumbani huwa rahisi sana kwa umoja wa familia yake. Nilikuwa naelimishwa, lakini ukirudi kwa mzee ukimuuliza anakuambia hapana, sitaki kitu kama hiyo. Sasa nikashindwa hata nikisema niende family, na watoto wengine watakuwaje? Saba niambia ukienda family utafuta penye unaenda. Kinachomkosesha usingizi ni majukumu ya kutunza watoto hawa, mumewe akimkanya kuhusu swala la kupanga uzazi. Amri ya mzee ndio ilinifanya nikafikisha hawa watoto. Lengo langu ilikuwa watoto 6. Kwa sababu unajua ukienda kwa boma ya wenyewe usipotii amri hapo utaka. Kwa upande wao, baadhi ya wazee walisema kwamba wanaamini katika idadi kubwa ya watoto, kwani tangu jadi watoto walichukuliwa kama utajiri. Last born akisaliwa na ilimuadhiri upande wa kuwa na akienda heavy naenda heavy karibu mwezi moja na nusu. Mita chache kutoka kwa boma la Mukolwe tunampata Getrai Ikoli. Anajutia kupanga uzazi baada ya kupata madhara maishani. Kuna wakati nakaanga na regret, ningejua hata ningewacha tu kufanya family nikuwe tu hivyo, ningefunga baadaye. Naye Sofia kutoka eneo bunge la Navaholo anatueleza masaibu aliyokumbana nayo baada ya kujaribu kupanga uzazi. Nilikuwa nafuatisha hao watoto mpaka hata wakikonjweka unajaribu kulea watoto 3. Yaani huyu miaka 2, mwingine miaka 4. Sofia ambaye ana watoto 6 alilazimika kurejea katika kituo cha afya cha Navaholo baada ya mumewe kugundua kuwa alikuwa anapanga uzazi. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Performance Monitoring for Action, wanawake wengi hupata watoto ambao hawakutarajia na hata kuwa na idadi kubwa ya watoto. Watoto nilikuwa nao watoto 6. Na sasa mzee naye anasema tu watoto hawachatosha. Nikaelezea hako madaktari ndio walinipea hii mawaidha. Utafiti pia ulibaini kuwa wakazi wengi wamejikita kwenye mila na desturi zisizo waruhusu upangaji wa uzazi. It's like you're hiding to get this method, but now they are getting the methods and they are even taking the methods. Mhudumu wa afya anayeshughulikia masuala ya upangaji wa uzazi katika eneo hili anasema baadhi ya wanawake hulazimika kutafuta huduma kisiri kutokana na pingamizi wanazopata kutoka kwa waume zao. Kuna mwingine alifika nyumbani, mzee alipata iko, alichomoa na mikono hizo rods 2. Mama alirudi kama zimechomolewa na akasema tafadhali mnidunge ya miezi 3 kwa sababu hiyo hatajua kama iko. Caroline Obamu, K24, Kakamega.